akija kaungama madhabahuni kanisani haruhusi kukamatwa tena. Sema amina. Hii ndio la ya kanisani. Mtu akikimbilia kanisani hakamatwi. Sema amina. Hiyo ni sheria. Kwa hiyo akiamua kutubu, yani kwa nia ya kuacha, yuko pale. Furahisha, walikuja majambazi pale waliouua, lakini hawakukamatwa pale. Sikusikia wewe umeshuhudia umeokoka, twende polisi. Ah, hairuhusiwi. Si mtu ameacha. Ndio nguvu ya kanisa sasa. Sasa kuna mtu mmoja anasema alikuwa jambazi, kashaua na vitu mbalimbali. Amesema ameamua kuokoka. Amen. Sasa wacha aje. Aje sasa ashuhudie ili na majambazi wengine waache. Amina. Panda hapa juu kabisa. Sema amen. Wale majambazi wa kule Kibiti, wa kule wapi, muache ujambazi kwa jina la Yesu, awafuate waguse kwa jina la Yesu. Jina la Yesu Kristo. Kuna vitu vingine kibinadamu inashindikana. Kuna wakati mwingine polisi wanashindwa kwa sababu ujambazi ni roho, na huwezi, you can't stop spirit. Huwezi kuizuia nini? Kuizuia roho. Atakayeweza kuizuia roho ni Yesu Kristo mwenyewe. Sasa wacha aje hapa mbele huyu hapa, hebu ashuhudie. Jina lako nani? Kwa jina naitwa Steven Mwita. Weka microphone vizuri please. Naitwa Steven Mwita. Steven Mwita. Yeah. Unaitwa? Steven Mwita. Okay, ongea tu kwa sauti. Unataka ulikuwaje? Labda pengine watu wanaweza kuona kwamba umri ni mdogo na nini, ni kweli, lakini kutokana na makundi vitu nitakavyovisema hapa ni kweli nilifanya. Ingawaji na umri mdogo. Una umri gani? Miaka 26. 26. Yeah. Okay. Daudi alimpia Goliath alikuwa na miaka 17. Wewe ulikuwaje? Yaani ulifanya nini? Yaani ulikuwa kazi yako ni kazi gani? Nimezaliwa katika familia maskini. Na nikasoma mpaka form 4 nikamaliza. Baada ya kuhitimu form 4 nikajichanganya katika mambo ya kidunia kutafuta maisha. Ndio. Nikawa nimeenda Kahama. Nimefika Kahama kule nikaanza kuuza matunda sokoni. Ndio. Nikapata marafiki ambao ni makundi mabaya. Tukaanza shughuli hizi wanaita shusha shusha. Yaani yale magari yale ya mizigo ya mbali ambayo yanabeba simenti. Sisi tulikuwa tunavizia. Tukishavizia kwenye bumps likipunguza spidi, tunapanda kule nyuma, tunachana kavero, tunaanza kushusha mifuko ya simenti na mizigo baadhi ambayo tutakuwa nayo. Ni wakati wa usiku huo tunauza. Baadaye nimeendelea nayo maisha, nikapata mke kule Kahama nikaoa. Na nikaendelea hivyo, lakini mke wangu alikuwa hajui na mpaka leo hajui. Sasa kama atajua, ndo sasa hivi na yeye anajua kwa kuniona niko hapa. Alikuwa wewe kabila gani? Mimi Mkuria. Mkuria. Yeah. Ni Mkuria, okay. Na nilikuwa namuaga kwamba nasafiri, alafu na wakati tupo Kahama nilikuwa namuaga kwamba naenda disco. Mimi naenda kufanya hiyo kazi. Okay. Yeah, ndio. Huyu ndio mke wake. Okay, kaeni hapo hapo pembeni. Nilikuwa nikimuaga kwamba naenda disco. Mimi siendi disco, naenda kufanya hiyo kazi. Tumuone mke wako vizuri. Na baadaye nikawa nimehamia Ukerewe. Ndio. Nilivyohamia Ukerewe nafanya shughuli kule za ufundi. Bado nikaendelea nayo makundi, nikapata makundi ya watu ambao walikuwa wakienda kuvamia ziwani, wananyang'anya watu mashine. Nikajiunga nao. Kwa ajili ya kanogewa yani. Kanogewa na ile kazi. Nikajiunga nao. Na nilifanya hiyo kazi tangu mwaka 2013. Nilikuwa nikifanya hiyo kazi. Mke wangu alikuwa hajui. Siku tukipanga kwamba leo tunaenda kazini, namuaga kwamba mimi nasafiri. Nikisha muaga kwamba nasafiri, mimi ikifika usiku najiandaa naenda kazini. Na kwa kipindi chote hicho, naomba Mungu anisamehe, tumefanikiwa kuua watu 6. Umefanikiwa? Kuua watu 6. Mliwauaje watu 6 yani? Mliwafanyaje? Ukifika kwenye mtumbwi, sisi tunataka mashine. Kuna wale watu wanajifanya wao ni mangangari, hawatoi mashine. Kwa hiyo inabidi uwapige, unawazamisha majini, ndio unachukua mashine naondoka.
Yani wewe mlikuwa ulikuwa unamzamisha wewe peke yako au mlikuwa mnashirikiana? Hapana, tulikuwa wengi. Kwa hiyo mmewazamisha watu wangapi? Watu sita. Sita. Yeah. Ehe, ili mchukue nini? Mashine. Okay. Ndiyo. Kwa hiyo baada ya kuendelea na hiyo kazi? Nimeendelea na hiyo kazi baadaye mwaka huu mwezi wa tatu. Mhm. Tukawa tumeenda kupora sehemu. Kupora? Mashine hizo. Hizi si mashine za outboats, hizi mashine za boti. Za boti. Yeah. Ehe. Tulivyoenda kupora sehemu, ndio. Wenzangu wakakamatwa. Wenzako wakakamatwa. Mimi nikafanikiwa kukimbia na nilivyokimbia nikahama kule. Ukahama Ukelewa huko. Ndio. Mke wangu wakati huo anasali hapa. Nilipopata ile matatizo nikampigia simu. Nikamwambia niombe na matatizo makubwa sana. Ila umwambie ni matatizo gani? Tatizo gani ili nikiwa na kuombea niwe nalitaja mbele za Mungu. Hilo tatizo. Nikamdanganya. Mke wangu naomba unisamehe. Nikamwambia hivi. Ukamwambiaje? Nina matatizo kazini. Matatizo makubwa. Nimesingiziwa nimeiba spare. Naomba uniombe niendelee na kazi. Na maombi yanakuwa magumu sasa unamwombea mtu kitu ambacho Mungu anajua hii hoja unaleta ni uongo. Lakini bado Mungu alitenda muujiza. Unaona hapo. Oh, Bwana Yesu asifiwe. Amina. Mke wangu akawa ananiombea. Wakati ananiombea, ananiambia twende kanisani. Ila mimi roho ya kuja kanisani nilikuwa sina. Kwa kingine kibaya ambacho mlifanya, mlio kutumia silaha au vitu vingine? Ndio tulikuwa tunatumia silaha. Silaha ina gani? Aina ya silaha ni kwa sijui kwa sababu kuna wale wakubwa zangu ndio walikuwa wanakuja nazo, mimi nilikuwa naona ni bunduki mbili lakini aina yake sijui. Okay. Kwa hiyo walikuwa wanazitumiaje sawa wakubwa wako? Kwa kipindi chote hicho hatukuwahi kupiga shaba yote juu kwa sababu ilikuwa ukifika unatoa ile bunduki unamwekea mtu unamwambia toa mashine. Wanaogopa, wanafungua, wanatoa. Kwa hiyo hamna ambaye alikuwa wale ambao walikuwa wanaleta ugumu walikuwa wanapigwa pigo mabapa ya panga na kutumbukizwa majini. Wewe ulikuwa unapewa mgao gani sasa? Mimi kama fundi tulikuwa tukimaliza kuchukua zile mashine tunazileta stooni. Sasa mimi nina vifaa vya kufuta majina hata kama umeandika jina la aina gani unafuta. Nafuta. Na kila mashine tunafutia 100,000. 100,000. Kwa hiyo ile mashine napewa zile 100,000 kama ni mashine 3 napewa 300,000 za ufundi. Za ufundi. Naweka mfukoni. Alafu tukiuza tunagawana katikati. Kama tumeuza 5,000,000 tuko watu 5 tutagawana milioni. Okay. Sasa unawaambiaje wengine ambao wanafanya hizo kazi? Wewe unawashauriaje? Wanaofanya kazi za kuiba, kuua watu, kuua damu zisizo na hatia. Mimi nawashauri kwamba waache, hilo sio dili. Dili liko kwa Yesu. Amen. Sasa siku moja ulipoona kwamba kuna mtu anadumbukizwa kwenye maji, hebu niambie wale watu wanakuwa katika mazingira gani? Mnakamata mtu anakuomba msamaha, alafu anatupa mpaka anadumbukia kwenye maji. Wewe uliokuwa na tukio kama hilo, ulikuwepo, si ndio? Ndio. Hebu tupe historia, wale watu wanakuaje? Na nyie mnakuwa na roho gani ngumu na mimi? Yaani yule mtu ukishamkamata anakuwa anapiga makelele, mnampigapiga, ananyamaza, mnamtupia majini. Ukishamtupia majini ataanza kuogelea ili ajiokoe. Sasa kila akiogelea mnamfuata mnapiga ili azame afe. Na maana akiibuka tena napiga na mafimbo. Wangapi mwazamisho wanasema? Watu sita. Sita. Yeah. Na wote walikuwa na wana hali gani? Walikuwa walia au walikuwa waombi msamaha? Walikuwa wanalia, kulia lazima. Eh? Walikuwa wanalia. Na nyinyi mnaonaje sasa? Mume wa baba wa watu baba ameacha watoto wake na kila kitu. Nyinyi mnamzamisha. Nyinyi hebu niambie. Kwa wakati ule kwa sababu nilikuwa kwa shetani, nilikuwa naona kawaida alafu ni furaha kwa sababu tukimaliza ile mchana sasa tumekaa, maana mimi nilikuwa natumia na bia. Ile jioni tunaenda club sasa kunywa bia, tunasimuliana, tunaanza kucheka. Sasa ile msenge ulimpiga bana. Then tunaona ni furaha. Furaha. See. Aya bana. Kwa umeamua kumpa Yesu maisha yako kabisa. Nimeamua kumpa Yesu maisha yangu. Kabisa. Utaua tena watu? Sitaua tena. Na kuna dhambi nyingine tena ambayo nilikuwa naifanya. Nilikuwa nikikosana na mtu naweza nikanunua tindikali na mwagia anaharibika. Na mpaka sasa hivi safari hii nakuja na mpaka nakanyaga madhabahu. Nilikuwa nimekuja kunua tindikali. Kuna mtu aliniudhi kule niliko. Tindikali? Yeah. Ulio kumwagia mtu? Nishawahi kufanya. Ulimwagia wapi? Usoni au wapi? Usoni. Kuna kipindi nipo Kahama, kuna askari mmoja alikuwa ananitongoza mke wangu. Oho. Nikajua.
Nilivyojua nikawashirikisha wale marafiki zangu tulikuwa tunaenda kushusha shusha nao mizigo. Kaniambia hiyo kazi ndogo tutafanya. Nikasema haina shida. Tukawa tumeunganisha na mtu fulani huwa yupo kumwanza. Akaniuzia, nikaenda nikaifanyia kazi. Ukafanyaje sasa? Nikamwagia usoni. Nani ukamwagia? Askari. Wakaamu. Ni kweli uliokusia kitu kama hiyo? Ni kweli. Aliyofanya? Aliwahi kumwagia tindikali. Nani? Askari moja. Kwa ajili ya? Kwa ajili ya wivu wa mapenzi. Alafu siku moja tena alimfuata na panga kituoni akashauriwa. Wewe kabila gani? Mkuria. Wakuria. Umejaliwa upako wa wivu. Haya, dada unasemaje sasa kuhusu mume wako? Mimi namshukuru Mungu wa mahali hapa. Kwanza na chanzo cha kuokoka mume wangu. Yaani alikuwaga akinikuta ndani nasoma kitabu chochote ambacho umeandika baba. Anasema yani hiki kitabu nitakichanachana sasa hivi. Kama unaendelea kusali kwenye hilo kanisa nitakufukuza sasa hivi. Okay. Akitoka nje tu mimi napiga magoti naomba, alafu nikitaka kumpelekea maji ya kuoga naweka ule mchanga, alafu naomba. Natamka maneno na wengi hawataki huo mchanga huo. Aya, basi pigeni magoti tuwabariki. Natamka maneno, nasema hivi, ipo siku mume wangu utaenda ukasimame kwenye ile madhabahu ya ukombozi utoe ushuhuda. Mungu wangu wa madhabahu ya ukombozi lazima aonekane kwa mume wangu. Na imekuwa. Na imekuwa. Namshukuru Mungu wa mahali hapa. Na wewe pokea mume wako pia ambaye ni jeuri. Jeuri kama Farao abadilishwe kwa jina la Yesu aje madhabahuni. Aya, piga magoti tuombe, tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunawabariki Jehova. Nyosha mikono yako juu. Wadumu katika amani, wadumu katika wokovu, katika jina la Yesu. Uweza wa Bwana ukapate kwa juu yao. Wakafanikiwe sana. Ndoa yao ikaendelee. Baba ukawabariki. Bariki uzao wa tumbo lao. Katika jina la Yesu. Sema amen. Bwana wabariki. Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi. Makofi yatoshe hayo.